Mwongozo wa kujifunza Biblia, Agosti 13, siku ya Jumanne. Mada inasema mlima na umati wa watu. Soma Marko 9 ya kwanza hadi ya 13. Petro, Yakobo na Yohana waliona nini usiku mmoja wakiwa na Yesu? Utabiri wa Yesu katika Marko 9 aya ya kwanza kwamba kuna wanaosimama pamoja naye hawataonja mauti hata watakapouona ufalme wa Mungu ukija kwa nguvu, unatimizwa ndani ya siku chache. Anapowachukua Petro, Yakobo na Yohana juu ya mlima mrefu peke yao, huko anageuzwa sura mbele yao katika utukufu wa ufalme wa mbinguni. Elia na Musa kutoka ulimwengu wa mbinguni wanakuja na kuzungumza na Yesu. Luka anabainisha kwamba walikuwa wakizungumza kuhusu kuondoka kwa Yesu kwa Kiunani kutoka ambako alikuwa karibu kukamilisha katika Yerusalemu. Luka 9 aya 30 na 31. Kwa hiyo, tukio hili la utukufu limefungamanishwa na kifo cha Yesu kinachokuja msalabani. Linganisha na Marko 9 aya 9. Lingewapa tumaini wanafunzi watakapomwona akisulubiwa. Waliposhuka toka mlimani asubuhi iliyofuata, wanafunzi watatu wanamuuliza Yesu kuhusu Elia kuja kwanza. Inaelekea wazo hili linafungamana na matazamio kwamba Elia angetokea tena kabla ya Masihi. Linganisha na Malaki sura ya 4 aya 5 na ya 6. Yesu anajibu kwamba Elia tayari amekuja kumrejelea Yohana Mbatizaji. Kama vile walivyomuua Yohana, ndivyo Yesu atakavyokufa mikononi mwao, lakini atafufuka baada ya siku tatu. Baada ya usiku wa utukufu, tukio chini ya mlima lilikuwa machafuko ya kusikitisha. Tazama Marko 9 aya 14 hadi 29. Wanafunzi 9 walikuwa wamekutana na mvulana mwenye pepo mchafu ambaye hawakuweza kumponya. Yesu anapokuja katika tukio, kila mtu anakimbia kwenda kumwona. Kisa kinafunua nguvu za pepo juu ya mtoto huyo. Yesu anaonekana kuchukua muda mrefu kutaka kujua habari za mtoto huyo kupagawa na pepo. Inathibitisha mengi sana kwa baba ambaye anaropoka, ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Marko 9:22. Mara Yesu anaitikia usemi wenye shaka. Jibu la Bwana linaweza kufafanuliwa. Unamaanisha nini ukiweza? Marko 9:23. Ghafla kama umeme angani, baba huyo anaona kwamba si mwanaye tu aliye na tatizo, ana tatizo la kutokuamini. Na kutokuamini kwake kunaweza kusababisha mwanawe asiponywe. Baba aliyekata tamaa anajisalimisha katika rehema ya Yesu kwa aya ya maneno ya kukumbukwa. Naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Marko 9:24. Yesu anamponya mvulana huyo. Ni katika hali zipi, ikiwa zipo, ulilazimika kupaza sauti, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu? Ulijifunza nini kutokana na uzoefu huo? Na huo ndio mwisho wa somo hili la leo. Mungu akubariki sana na karibu tena.